because there is a time I remember tukua kwa church South Sudan tunaomba saa 9 usiku. And because tulipopewa hii shamba na this commissioner, we tulienda tuka fundraise tukapata mabati. So we put up the structure, roof too, lakini haikuwa na walls. And the church was like 500 meters from the town. So iko katikati ya mstuni. Ilikuwa imezungukwa, town imezungukwa na bush. So tumejenga katika kanisa yetu katikati ya bush. And in this bush kuna nyoka. In this bush kuna scorpion. One of the pastor tukua tunaomba nyoka ilitoka kwa bush. Ikakuja ikaingia kwa trouser. So yeye amelala tu anaomba. Akasikia wakati sasa ilifika hapa akasikia kitu baridi. Kuamka kufungua macho akaona nyoka, the tail iko nje ya church. Kini kichwa imeingia ndani. A dangerous snake. Scorpion zenye zilikuwa huko ingekuuma hata uwezi fika hata hospitali. Sasa alitoaje? So alisimama tu pole. Unajua nyoka usipoihama iwezi kukuuma, so ikaanguka. Jambo mtazamaji wa KDM. Mimi naitwa Jeremy Damares and of course niko hapa upande wa Limax Suite Apartment. Mahali nasema ukikuja hapa Kenya ama kama uko hapa Kenya unataka kurelax, kukaa vizuri, just come here na utafurahia sana. Leo hii niko na Apostle ambaye alinipigia simu akaniambia, "Jeremy, mimi ningetaka nikuje ni share testimony na wewe." Ndio watu ambao wameitiwa kwa call ama wale wako kwa call ya kufanya kazi ya Mungu wajue Mungu ni moto na anachoma. Yeye mwenyewe anasema namna gani? Amekuwa akihepa kama Jonah kumfanyia Mungu kazi, naye Mungu amemkibiza akamkimbiza akaokoka kukufa mara tatu akiwa upande wa Saudi, Southern Sudan. Now that he's back, amekuwa committed to the ministry. Mungu amempatia wafadhili, ministry yake imekuwa kubwa. And leo hii anasema hata ikawa ashawekewa chakula sumu, bado Mungu amemlinda na saizi ako kabisa kufungua watu na kuhubiri kweli, kuambia watu kama Mungu amekuita, ingia kwa kazi yake na hutawaibika. Kaa pale tuongee na Apostle ndiye aniambie hii safari yake imekuwa namna gani. Apostle. Yes. How are you? I'm fine, thank you. Karibu sana. Asante sana. Good to see you. Good to see you too. Unajua umekuwa ukiniambia lazima tuonane. Yes. And of course I decided to give you. Nimekutafuta sana. God is good. Siku imefika. Nimekutafuta sana because I am, mimi na familia yangu, we are your fans. Awesome. We do follow your programs. Hata kuna ingine umefanya juzi tu. Yes. I think this month tumekuwa tukifuata sana. Oh, nashukuru sana. I said vile uko around. Yes. So I'll have to look for you. Karibu nyumbani. We always say this platform ni ya kila mtu. Yes. Ambaye ako na inspiration story. Kule yes. America we have registered our company kama ni company ya kuinspire watu. And of course giving hope to the hopeless. So when someone has an inspiration story, nampatia platform and I encourage watu, tunasonga mbele sisi wote. That's true. Yeah, karibu sana. Thank you so much. So I mean, umeniambia wewe karibu kufia Sudan. Mimi karibu ni kufia Sudan. Right. Na kukufa kwangu kulianza na call. A few years ago, nikiwa na miaka 9. I was a very young boy. Right. Nililelewa actually from a church that my father alikuwa Catholic and my mother was independent. So nilipenda sana Catholic because niligrow nikafika mahali nikakuwa altar boy. Oh, so kwanza sasa hii kwanza ni kijiji gani? Unajua tumeruka kama nimezaliwa Njoro. Njoro. I was born in Njoro. Right. Nakuru County. Nikalelewa Njoro, nikasomea Njoro and then nilirudi kutoka Njoro kuja Juja, naishi Juja saizi. Okay. Nikiwa niko na age of 19. Wow. Yeah, that is when I moved from Juja nikakuja, Njoro nikakuja Juja. Okay. So when I was a young boy, nikawa ninapenda sana Catholic because nikiwa altar boy tulikuwa tunakunywa divai sana. Fair wakati father wakati anafanya hiyo ibada tunamsaidia kutayarisha hiyo meza ya Bwana. But nikafika mahali nikawa naona Catholic is somehow boring because hatuna kazi mingi sana ya kufanya, tunajipata most of the time kama hakuna misa, no other programs. Catholic hawananga programs mingi sana zinaendelea. So I followed my mother, nika join independent. So independent pia nikakaa kule until nikiwa na miaka 13 ndio nilianza kufikiria otherwise. So at the age of 9 nikawa tukiwa kesha ya youth, kulikuwa kumeinvitiwa a pastor from Full Gospel
By then Full Gospel was very powerful. Mm. Mtu akiwa ameokoka katika kijiji, everybody angejua juu walikuwa ni watu wako na wanapenda Mungu sana. So one of the preacher akaitwa akakuja kuhubiri ona kesha. Na tukiwa vijana wadogo tulikuwa tumekaa pale nyuma, naughty boys, tunatupa mawe kwa watu wakiwa kwa ibada na tunacheza. So it was chaotic. Right. Na katikati ya mahubiri the pastor akamove from the altar akakuja mpaka mahali nilikuwa nimekaa. Out of many boys ambaye tulikuwa pale akaniface na akanipoint akaniambia, you have a call of God in you. Na hakuongeza kitu kingine, he walked back to the altar. Age of 9 sikuelewa anasema nini. I was still young, call, I don't know what call is. So nikawa nina sielewi. Na hiyo story kaisha, kesha kaisha, and we went home. At the age of 10, I think it was 10 and a half years, nikawa niko na issues nyumbani because I was a very naughty boy. Na nikakosana na wazazi, vile nilitishwa nitachapwa, so I had to learn away from home. Now the only place I could have gone, it is kwa the boys that were my age mate by then, and their grandmother was a witch doctor. Mchawi sasa. Mchawi. Na not just mchawi, ni wale wachawi walikuwa very advanced that he could change to anything. So nikaenda pale nikakaa for 6 months. My mother hawangeweza kunifikia because she was feared. People could travel from far to come and see that woman. So nobody angekuja kunitoa. Kila mtu alikuwa na anasema na Kikuyu anasema usho tokumu utati ya kuu, tutamtoaje huko. But one day nikiwa nime toka nje ya compound tukicheza. Because there is one thing that I enjoyed in that place, Jeremy. Kwa mganga kuna kuliango nyama sana. So people could bring chicken, inachinjwa, ikichinjwa, ikitupa huko nyuma, tunatengeneza nyama. So I enjoyed staying there because nyama haiko issue. So nikatoka hapo, nikaenda, tukawa after 6 months, tunacheza nje ya gate. So my older sister akaniona. I loved eggs so much. Akaniambia, please, sit wane nyumbani, nitakupikia mayai. And eggs, I love them. So I have to kumfuata, tukena nyumbani. But before I get into the compound, my mama akasema siwezi ingia nyumbani na hizo nguo because walikuwa naamini uchawi inaweza bebwa na nguo. They didn't have that understanding that witchcraft is a spirit. Right. Or something that you can carry it on your clothes. So choo ilikuwa imechimbuliwa 40 feet, zile choo za nyumbani za pite. Yes. Nilitolewa hizo nguo zote nje ya gate, zikatupo hiyo choo na ikazikwa because waliona hii uchawi ikiingia kwa compound it's another issue. So that is the first occurrence. Na sasa huyu mchawi mlijuaje yeye ni mchawi? At 10 years old. She was known in the village. Watu walikuwa wanatoka mbali. Na hata mfano mzuri wa ulio confirm it is true she was that witchcraft because after kufa hakupata mtu wa kuachia hiyo uchawi. So the entire family members wote kumeja kaburi. People died. Because unajua ukikuwa ni mchawi ukifa you transfer that witchcraft to either your son or your grandson. So haikuachiwa mtu. So people are dying in that compound. So nimepata call at the age of 9. Challenges zimeanza. Right. 1 year later. Then nimerudi nyumbani, nimeseto na wazazi na nimerudi shule. At the age of 16 nikaanza kuvuta bangi. Na pombe. Wow. Changa. Tumechanganyika na Karenjin community in our home. And so changa, pombe, busa, they are rockery available. So nikaanza kuingia kwa hizo vitu. But I didn't know it was a call of God. There is something my mom alikuwa naona, but any other sibling hawakuwa naona. Because my mother could see beyond this naughtiness and this character. Alikuwa naona the call of God. Nilirudi kutambua hii kitu baadaye. Because the family members were complaining to my mom. Why are you favoring this boy? Mtu ni
amekuwa kichwa ngumu. Kichwa ngumu na wewe unamrudisha tu. My father could beat me like a dog. Alikuwa ananichapa, anaona sisikii uchungu, ananinua juu, ananiangusha chini, anaona sisikii uchungu, ananikura na meno, anaona sisikii mpaka anawachana na mimi. So my mom used to complain, "Tawa mtoto, huyu mtoto achane naye." So 16 years, 17 years nimeingia kwa pombe, changa na bangi. At the age of 19 nikaokoka. So life imeanza kuchange. Watu wameanza kuona ni kama huyu kijana amekuwa mzuri, but they are still kuni observe from far, waone kama it is true nimeokoka ama ni mchezo. Right. So safari yangu na Mungu ikaanzia hapo. So nikiwa at the age of 22 I became an assistant pastor. Sasa nimetoka, nikwambia nitoka kule nikiwa na age of 21 kakuja Nairobi. So nimeokoka and then I have become an assistant pastor to a church in Juja. The bishop ambaye aliniraise kiroho akanishikanisha harusi na akaniongoza katika maisha ya kiroho. But sasa niko tu pale kumsaidia because he works with he's a deputy head teacher Mangu High School. Right. So wakati mingi hayuko na congregation. So he needed somebody who can be around church in case kuna mtu ana need, atakapata mtu kama kuna fellowship ya midweek service, kuna mtu anaweza angaenda kufanya. Yes. So at the age of 25 I got married. So this is now where the call of Mungu and enforce the call in a very very strong way. Before I got married nikapata kazi. Nilikuwa nimefanya plant engineering. Right. So I was specializing in road constructions. So nikapata kazi Syngenta and I was in charge of the department ya machinery Syngenta. So the job was very good, I was earning good money, my family was very comfortable, and I was a happy man, and my wife was very happy by then. So 1 year after tumeoana, so nimepata kazi before, tukaoana nikiwa na 25, 1 year later, the Lord spoke to me. Now, ile ya kwanza, remember, the Lord spoke to me through another person. Akakuja akani point when I was at the age of 9 akasema this boy you have a calling of God na Mungu atakutumia. So I never got it. At the age of 19 I remember again it was spoken on a crusade. Right. In the middle of congregation preacher akasema there is a boy here ambaye already has received the call of God na Mungu atamtumia. Nikasema hiyo sio yangu, maybe he's speaking to somebody else in congregation. So nikiwa nimeoa now at the age of 26, 1 year later after marriage, the Lord spoke to me on a dream. It was around 2:15 a.m. in the morning. And I woke my wife. Nikamwambia Mungu ameniongelesha. And the Lord is saying that I should stop working and serve him. Jeremy, I'm telling you, this was a message that I received from God that I seek with Raya. I was so mad with God. Now, I want you to look at this scenario. Mumesha wana 1 year, hamuna mtoto, ndiyo mnare foundation ya marriage. Yes. Then Mungu anakuambia, leave working and serve me. Where? I don't have a church. The church that I'm serving, I have no salary because it is a small church. Number two, niko na kazi mzuri ambaye ningefanya hata miaka kadhaa ningere foundation. So the challenge was how do I break this news to my wife? Nilipomwambia she never answered. She looked at me na katingiza kichwa. I know she's watching this kwa hivyo hii maneno yote she can confirm. Then the next person to tell was my sister. And this sister that I'm telling ambaye ni another sister alikuwa na kulikuwa na lot of opposition during the time of marriage. Do my sister was telling the other sisters why anaoa saizi hajajijenga. He is still a young man. Hata angefikisha hata at least miaka kadhaa ajijenga jenge ingekuwa ni vizuri. So again I'm going back to her kumwambia nimepata ile kazi na ulikuwa unapigana na marriage yangu lakini sasa Mungu ananiambia niache kazi. Nioe.
it wasn't accepted well. So nika ignore Mungu, mm-hmm. because every other person was telling me it is not the right time. Mm. So nika ignore Mungu. That was 2009, 2010, 2011, 2012. Mm. I was getting my salary, but 3 days later, I don't have money. Imepotea. I don't know where my money used to go. Tukua tunalala nja, tunashindwa kulipa bills, and I'm getting a good salary. Mm. The people from Syngenta, they may confirm me to this. Nikafika mahali pengine Mungu akaharibu environment ya kazi. Mm. So I had issues with my colleagues, mm-hmm. even the people that were working under me. Because God was making sure the place I am, I am uncomfortable. Right. So that I can catch Focus. The call of God. So 2013, after election, wakati tulipo maliza kufanya election, so it was when Uhuru na Raila walienda kotini. So hiyo period ya mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ni Mungu akaniongelesha tena. Akaniambia, now you have to follow my voice. So nikaona sasa hii, it is now becoming serious. So nikawacha kazi. Actually hata si kuresign, nilirudi kuresign baadaye, nilichukua and leave ikaisha, nikachukua and pain leave ikaisha, nikachukua 45 days without salary zikaisha. So that is when I had to decide. So nikiwa nimekaa hivyo, a friend of mine working in South Sudan akaniita. Mwende mkafanye biashara. So ananiita twende kazi, lakini Mungu alinikataza kufanya kazi. So I discussed with my wife, and my wife thought it was a good idea. Iko na haijaingia. Hata kuna mahali later on, mko wangu atakuja ni face on my eyes and niambia, are you sure Mungu alikuita ama ulijiita? Right. So I left, nikaenda South Sudan, na nikafanya kazi wiki tatu. Then the Lord came to me. Sasa hii kazi ilikuwa gani? Huyu mtu ameajiriwa na kampuni ya barabara. Kuna kampuni ito Amoco. Ilikuwa imepewa contract ya kutengeneza South Sudan. By then barabara zilikuwa zimefunguka. Walikuwa wanapata tu independent 2009. So it was bushy everywhere. Yes. So walikuwa wanafungua barabara ndio at least inchi kwe ikwe open. So amepata contract na akona wafanyikazi less. So he needed people to work with. So ameniita. Mimi nikienda nilikuwa niende nifanye kazi ya kutengeneza hizo barabara. I only worked for 3 weeks. Mungu ananiambia, did I not tell you to stop working? So nikamwambia Mungu, now for the first time we had a conversation. Sasa Mungu, nitawacha. What am I going to do? Mungu akaniambia, zungusha macho yako around and you will see so many opportunities that I have opened for you to preach. So nikawacha kazi without knowing where to preach. I had two challenges ambazo zingefanya nishindwe sana kufanya kazi. Challenge number one, it's language barrier. Right. South Sudan, their national language is Arabic. Number two, most of them, they don't even speak Arabic. They speak the local language. Because mahali tulikuwa ni kwa tribe inaitwa Toposa. Toposa, they are sisters to Turkana and sisters to Karamajong of Uganda. So hawa watu, kuna weakness moja, Jeremy, hawavai nguo. Wanaume hawavai nguo, wanawake hawavai nguo. Where I come from, I can't preach to a woman ameketi mbele yangu kwa uchi. It's inani nasikia I'm not comfortable. Right. So the first assignment that I was to do, it is to try to learn basic local language. Ya communication. Ili niweze communicate either with the local language or number two, niweze communicate with Arabic. Right. Few words. So I had to look for a young man ambaye alikuwa is from that country na akawa aliishi Juja, alikuja Juja kwa refugee. Akasomea Juja, so he knew how to speak Swahili, English and the local language. Na tukaanza kazi ya Mungu. So we started there for a period of around 1 year. Tukua tumeanza kugather watu. And thank God for, by then, a local commissioner
wa Eastern Equatoria, mm-hmm. alirudi akatupea a land almost an acre, wow. which was not according to them, mm-hmm. kupea foreigner a land, right. tukapewa tukajenga kanisa. And so many challenges came in, mm. because by then sasa 2013 2014 2015 mm-hmm. kumeanza vita ile, mm. vita yenye ilianza ya Marshall na mm-hmm. Salva Kiir. Yes. So the place was hakukariki, mm-hmm. sasa watu wamehama, most of washirika wale tulikuwa tumobilia wamehama, wamekuja Kenya. So kukaa huko sasa imekuwa shida, the life is becoming so difficult, mm. pesa zao zimepoteza value. But in through that process nikapata Probox, mm-hmm. and I started the business ya kubeba taxi, mm-hmm. in between hapo kuna vitu vingi tulipatikana. I remember there is a time we went to pray in a church na rebels wakakuja, mm. and like 15 people were killed like 20 meters from the church, mm. na church ni ya mabati, so mm. bullets zilikuwa zinapita pew, mm. in a cross on the other side, mm-hmm. so nimepata taxi. Na before I bought my own taxi, a friend of ours alikuwa anafanya kazi ya taxi, so he was coming to Kenya. Mm. Akaona kuliko travel na gari all the way, aniachie gari nikuwe nikitumia until arudi. Mm-hmm. So the car was in a town called Kapweta. So akaniambia niende gari Kapweta. Na that morning, nikiwa ninarudi, something was telling me in my heart, kuliko drove hii gari kutoka Kapweta baka Narus. The town I was living is called Narus, like 75 kilometers, like, but it is taking you 3 hours juu barabara ni mbaya. Mm. Kitu kinaniambia si ubebe watu na hii gari. But I nasikia another conviction naambia no, mm-hmm. usibebe mtu. Mm. Nikaenda ka shopping center ka kwanza, nikapata watu wanisimamisha. Mm. Something is telling me hii gari ya ini, usiendeshe gari kwa mti, beba watu at least urudishe pesa za mafuta. Kitu kinaniambia pana. But in between hiyo town na like 25 kilometers to where I was going, mm-hmm. kulikuwa kamteremko very sharp. So ni gari imeenda iko kama speed ya 50 and then kondoo ikavuka barabara mbio. Kumbe inakimbizwa na mama mzee. Mm. Mimi niliona mama mzee akiwa barabara katikati. Na ni maram, mm. na niko mteremko. So gari kanyaga brake. Yeah, ina swing. Ikaanza kuswing. Mm. Nikaona nitaogonga huyu mama. Naye mama alipoona gari, pande yenye nilikuwa namuondokea akarudi. Mm. Nikarudisha gari. Hakuna kitu kibaya South Sudan. Mm. Kama kuwa kitu. Mm-hmm. Kuna mtu aliua umbwa. Hiyo mm. umbwa alilipa kama binadamu. Wow. Ilikuwa ya kila mtu. Mm. Kila mtu anakuja anasema hii umbwa ndio ilikuwa inachunga kondoo, mm-hmm. hii umbwa ndio ilikuwa watchman. So zile bila alihesabua za hiyo umbwa, mm. it was too much. Na sasa huyu ni mwanadamu. Huyu ni mwanadamu. Mm. So nikaona hapa nikigonga huyu mtu wa mdan. So gari nikaitwist ikarol. Mm. Ikakataa ku kwa sababu nimeirudisha hivi, mama akarudi, nikaona nitamgonga nikairudisha hivi, so the car ikarol. So hii gari ndio umeichukua mara ya kwanza? Nimeichukua hiyo siku. Mm. Na ni sio yangu, ni mtu amenipea gari akaniambia wewe tumia nikirudi ndaichukua. Mm. So gari lidori karoli kaende kagonga rock. Mm-hmm. So venye iligonga hivi rock sijui vile kiti lingoka. Mm-hmm. Mimi nilijipata niko kando, niko na safety belt. Mm. Lakini gari iko kule kando. So the police officer came, wakakuja kujua kuna mtu sijui aliwapigia simu. Mm-hmm. I think kuna gari ilikuwa nyuma yetu ikapiga simu. Wakakuja wakanipata niko na safety belt. Mm-hmm. Wakaniuliza where is the owner of this car? Mimi nimekaa tu napiga simu. Mm-hmm. Kaambia I'm the one. Anaambia no. You're joking. We are going to arrest you. Nikaambia no, I'm the one. Wakaniambia the gari ni iko right off. Gari imefinywa kametoshana hivi, mm-hmm. Probox. Ndio wakaambia mimi ndio mwenye gari. Wakaniambia pana the person that were in this car, mm. the people that saw atawajui walikuwa watu wangapi. That's what the people who were in this car, they must have died all of them. Mm. Nikaambia I was alone and I was the one driving the car. Mm. Nikaambia no. So in the process of argument kuna watu wawili watatu nilikuwa nimepiga. One of them is a pastor, hata nimemwacha kwa nyuma, anaitwa Pastor Joseph. Right. We were with him in South Sudan. Mm-hmm. Na mwingine nikampigia is a guy alikuwa anaitwa Gideon. Mm-hmm. He was one of the drivers. So nikawaita ndio wakuje, mm-hmm. wanichukue mahali nilikuwa because hiyo gari hainge move. Mm-hmm. So wakakuja waka argue na police wakamwambia this is the person who was driving the car. Out of that light off kuna karama kadogo na kuanga na kwa paka nikumbusha. Right.
ako peke yake ndiko kaliguzo na sio gari. Mm. Kuna zile mimba zinakuanga zinakaa hivi ndio. Yes. Kadri nichuna nikitoka kwa gari. Mm. But nikiwa nimekaa pale Mungu akaniongelesha tena akaniambia I was in a position to kill you. Mm. But I never killed you because I want you to focus on the call. Right. So nikakaa siku mbili tatu nika heal nikasahau. Mm. So I again nikaanza kufanya kazi hivyo mtu ananipea gari napeleka watu narudi na pia so mwenye probox alisemaje mwenye probox alikuja alilipwa alipwa na insurance. Mm. Gari ilikuwa na comprehensive ilikuwa right. Actually ni gari ya deni. Mm. Hata hakuwa amemaliza kulipa, it was a very new car. Mm. Lakini kwa sababu hakuwa amemaliza kulipa deni right. Na gari ilikuwa ni ya bado iko kwa kampuni so. Mm. The company had forced the person to pay the car comprehensive. Okay. So gari ilipo na kampuni. Mm. Akapata gari nyingine so haikuwa issue sana. Mm-hmm. So the second scenario nikafanya kazi nikapata pesa. Mm. So nikanunua gari. Sasa niko na gari yangu. So I started doing the business with my own car. Mm. One day tuko kwa stage at around jioni around 5 something. Mm-hmm. Kulikuwa na driver Mkenya. Mm. Alikuwa kutoka Nyahururu. Alikuwa nyuma yangu tumepanga stage. So mimi nimeweka watu, gari imejaa. Mm. So the guy received a call kwa boda because from where we were to the boda sio mbali, kwa like 25 kilometers. Aka receive a call, akaambiwa kuja kwa boda kuna parcel yako imeletwa saizi before wafunge zile ofisi za immigration. Mm-hmm. The guy akakuja akaniambia kuliko achome mafuta kwenda nimpatie hawa watu walikuwa kwa gari yangu aende nao then nichukue namba yake nipange sasa nikiwa next person. Mm-hmm. So we agreed, tulikuwa wa Kenya walikuwa na hakuwa na issues so right. We agreed with him. Mm-hmm. Na akabeba watu immediately like 15 minutes later watu group ya watu kakuja kajaza gari yangu so. Mm-hmm. I followed him kumbe hii 15 minutes zenye ameniacha. Mm-hmm. Zilikuwa ni 15 minutes zile zimepangwa nikufe. Mm-hmm. So the guy alienda chapo risasi na rebels because. Wow. They were shooting from the bush. Mm. Alikuwa amepigwa risasi hapa kichwa imefunguka na wale soldiers wenye walikuwa kwa hiyo gari. Mm-hmm. Wengine wamepigwa miguu imevunjika wengine wamevunjika mikono. Mm. And majority of them died in that car. Wow. And the Lord spoke to me akaniambia you are supposed to be in that vehicle. Mm. I secured your life John serve me. Mm. Nikamon for some few days, nikapaka gari, atastaki kazi tena. Then after some, you know I'm getting some pressure back home. Yeah. My wife, kumbuka, niliacha. Mm. Kazi. Mm. My marriage is still young. So na, bibi pia alikuwa Kenya? Yeah, bibi yuko Kenya. Mm. Mimi ndio nilienda South Sudan. Okay. So kuna pressure that is coming all the way. Sasa wewe itabidi, tunajua hatuna hii, hatuna hii. So I'm forced to work. Mm. This church that we are doing in South Sudan, sinaona wakati watu walianza vita. Mm. Watu wengi wameenda. Mm. Then the remaining congregation amebakia pale, there is no even tithing or offering because hawa watu wanataka wewe mhubiri wasaidie. Yeah. Wapee nguo. Mm. Wapee na wakati mwingine unawapea nguo wanavaa katikati ya mahubiri mtu anasikia kumekuwa na joto sana na transcat. Na ni mama amekaa hapa mbele sasa mpaka unashindwa ku. Mm. So again I decided let me go back and do job. Ile sauti ya Mungu ninasahau haraka sana. Mm. So nikafanya kazi siku moja nikapata kazi ya kupeleka soldiers. Mm-hmm. Kulikuwa na training base ya jeshi mali kunaitwa New Site. Mm. So nikabeba wanajeshi nikawapeleka. So nilikuwa niwapeleke and then I come in another group. Mm. Kuna mahali penye walikuwa naenda kuchukulia sarare. Nipeleke hawa then I bring another group niwapeleke wachukue sarare yao. So that evening nilipoenda nikafikisha hawa wengine sinagojea waingie wakaingia gari kaja. Mm-hmm. Gari kuzunguka miguu zote nne flat tire. Wow. Sijui ni nini kimefanya gari kakuwa na pancha. Mm-hmm. Nikajaribu kuzunguka nione vile nitapata pressure. Mm-hmm. Nilipoenda kwa garage yao nikapata yule mtu mwenye akona ufunguo mahali pump iko hayuko. Mm-hmm. So I was forced. Mm-hmm. Not to go that day. Kalala. So the following day morning ule mtu alikuwa na ufungua kapatikana. Mm-hmm. So tukaenda tukafungua miguu tukaenda tukaeka pressure gari kakuja.
katikati ya barabara mahali nilikuwa new site na Narus, tukapata watu jana waliuawa. It was Tuposa from South Sudan na Turkana from Kenya, wameibia na ngombe. So Tuposa walikuwa wameenda Kenya wakaiba ngombe, na sasa wanarudi upande wa kwao na wamefuatwa na group of Turkana. So hapo katikati ya barabara ndipo walienda sasa wa, vita ikakuwa mingi sana, wakauana, tukapata watu walikuwa watu kama nane wameuana. So hata ile kitu ilifanya tujue kuna watu wameuana, because fisi ilivuka kwa barabara imebeba kichwa ya mtu, imekula mwili yote, sasa imebeba kichwa inaenda kuficha. And then kuangalia tukaona bodi za watu na zingine hata ng'ombe zile zilikuwa zinapigwa risasi zimekufa. And that is when now God spoke to me. Kanambia, I saved your life the first time. I saved your life the second time. This death, kwa sababu the same time nilikuwa nirudisha hawa watu jioni, it was the same time kulikuwa na vita kwa hiyo barabara. So maybe I could be among the people ambao wamekufa. Mungu akaniambia, I've saved your life for the third time. And this time round, I'm not going to spare you. Sasa nikaona, this now is becoming serious. Na hii mambo yote una discuss na mtu, what is happening, the call, and you're still, you know, unakataa bado mwito. The people that I can discuss with them, wengine wajokoka. So wananiambia, huku Sudan watu wanakufa, kwa hivyo hata kukufa tu ni kawaida, because so many Kenyans died, na pia huko kukufa ilikuwa sio kitu kubwa. Because hata mngeenda barabara, mnapata watu waliuana usiku, wanajeshi walipigana na rebo. So hata mkiendesha gari mnapotelea, bodies zile ziko kwa barabara. So kifo haikuambia. But I called a pastor friend of mine hapa Kenya. Nikamwambia yale maneno nimepitia, and that is the man who helped me. Akaniambia, if there is a call of God in your life na Mungu ameintend kukutumia na una ignore, God is going to kill you na ataremain kuwa Mungu. Nothing will change him to be to be God. So hapo nipo niliona these things is very serious. Right. And I decided to come to Kenya to take a break. So nikawata kama nimepaka gari na nikakuja Kenya, nikakaa for 6 months. By the time nimetaka kurudi kuchukua ile gari, ile gari nilinyanganywa. Na nani? The press have packed the car. Mwenye alienda akaniambia, sasa hii gari ni yangu. Akaniambia amenipakia gari for 6 months. Akaniambia, sasa hii gari unajua si ni mzuri, umeiacha, uliacha ikuwa mzuri izunguke. Nikaizunguka, ni mtu ninajua. Nikazunguka hiyo gari, nikapata kila kitu. Alikuwa anamka asubuhi anaigurumisha, hata miguu zimemea nyasi. That means hiyo gari haikumove. Akaniambia, gari yako iko salama? Nikamwambia iko salama. So akaniambia, bill ya kulipa hiyo gari kwa kuniangalia, it was double worth the car. So ilikuwa ni njia moja kunyanganya gari. So tukamwambia kaa nayo. Kaambia kaa nayo na nikarudi Kenya. So the challenge was now. So in short, hiyo South Sudan ulikaa miaka ngapi? Nilikaa kuanzia 2013 up to end of 2015. That is 1, 2, 3, 4 years. Na ulikuja na kitu? Nothing. Do you know the reason why I had nothing? It is because nilikuwa ninapotelea call ya Mungu. Remember, I'm in Sijenta, Kenya. Mungu ameniambia serve me. Nimeacha kazi, nimekakaa, mashida zimekuwa mingi, nime decide kwenda kazi, which was against the will of God. Right. So hakuna kitu kingebarikiwa kwa mikono yangu. Anything I could touch, it wasn't productive because I am learning away from the call of God. So nikarudi Kenya 2015. By then I had my second son, alikuwa ndio akona miezi kama 3-4. Nikarudi Kenya, I continue serving in the church that I grew up. Right. Lakini Mungu akacreate another issue in that church. Immediately niliporudi, my spiritual father by then aka niordain as a reverend. Na nikawa amenipea responsibilities a church. But in the same process, like few months later, Mungu akacreate, I don't know whether it was the will of God or my later hatred, so akawa pia kuna issues within me and you. Unapata yeye anani ataki ni safe. Niko pale lakini ananiweka kando.
kumbe ni Mungu ananitayarisha because Mungu anataka niondoke that comfort zone because right. he want to use me. Mm-hmm. So after some few years nikaenda kwake nikamwambia nataka unirelease. Already Mungu alikuwa ameanza kuweka kitu ndani yangu. Right. Mm-hmm. God has already called me to Kenyatta Road. Kenyatta mm-hmm. Road is before you get to Juja. That right. is where my church is. Mm-hmm. Na nikaenda nikamwambia nataka unirelease na unibariki. Mm-hmm. And he released me na akanibariki. So nikiwa South Sudan nirudi nyuma kidogo. Mm-hmm. When I was doing the mission work, yes. there was a team that was coming from US. Mm-hmm. A team of group of doctors, teachers wanakuja wanasaidia hawa watu na nguo, mm-hmm. wanawatibu na wanawafanyia the charity works. Mm-hmm. And then in that process they are also preaching to them. So they had a challenge kuleta watu pamoja because anytime they bring people together wakirudi hawa watu wanaskata because they are coming in for those services. But when they came to Kenya, that was around 2014, wakapata a young man that is able to bring people together. Hmm. Na hawapei mkate, hawapei dawa, but they are coming and sitting down and anashia neno la Mungu. So one of them, who is now my spiritual father, mm-hmm. that is covering my ministry, mm-hmm. he's from Texas, mm-hmm. lakini currently he's in Uganda. Mm-hmm. Akachukua namba yangu ya simu. So the next time they went back, wakapata siyuko, nilirudi Kenya. So he tried to follow me on the number I gave him, mm-hmm. ya South Sudan, mm-hmm. but the number was not going through because nilirudi Kenya. So akaingia kwa Facebook, akasearch, akanipata. So akaniongelesha kwa message, akaniambia why are you? Nikamwambia niko Kenya. Why did you left South Sudan? Nikamwambia Mungu aliniambia time yangu ya kuku imeisha. So akaniambia I am currently in Uganda lakini narudi US, but I'm going to plan a quick trip to Kenya nikuja tuonane. So he left kenda US, after 1 month akakuja Kenya. So that is when we sat down with him. Mm-hmm. Na nikampea story yangu yote na yale mambo ambaye Mungu amekuwa akiniongelesha. Mm-hmm. By then alikuwa na serve in another ministry called Heart of God. He was in charge of evangelism. So he didn't have an idea of the church, but the Sozo Ministries, which is the ministry I serve in, ilikuwa already registered in US. Okay. But as an organization ya mission and those haikuwa imenini church planting. Right. So when we start with him, nikamwambia me have a calling ya church planting. Na kaniambia it was not haikuwa kwa constitution yetu, mm-hmm. but the way I have listened to you, there is a call of God in you. Mm-hmm. And that is when I came in mm-hmm. Sozo Ministry, mm-hmm. and we planted our first church in, okay. in Kenya. So we been able to open churches in Kenya. We mm-hmm. have churches in Nairobi, we have church in Bungoma, we have mm-hmm. church in Kitale, we have churches in Uganda. Na sasa Juja, and also we have churches in Moranga. Juja now is the mother church of okay. those churches. Na church hiyo inaitwa? Sozo Ministries. So? Sozo. S-O-Z-O. Sozo. So what's the full name? Sozo is a Greek word. No, Sozo is a Greek word. That means salvation, healing, and deliverance. Mm. Yeah, it's a Greek word. Sozo Ministry. Sozo Ministries, okay. yes. Right. So that is the ministry I serve with. Na... it was a ministry that was born out of pain, mm-hmm. because God had intended to finish me if I'm not going to serve him. And in that process of the ministry, there are so many things that came in between. God had to confirm, because I nikwambia pale mwanzo, there is a time my wife asked me a question. Akaniambia, are you sure God called you? She woke me at the middle of the night. Sayo tumekudona shida. I remember there is a place Jeremy we used to live. Mm-hmm. We were paying a house rent 300. Mm-hmm. No, not 300, 3,000. Mm-hmm. And that 3,000 was not possible mm-hmm. kulipa. Sayo badwe ni mchungaji. I am a priest. Uko na makanisa. Because Mungu ameni, si nakumbuka ile stage ya kwanza. Right. Sijenta, mm-hmm. sina pesa. Lakini nafanya kazi mm. because of rebellious. Right. Then there is stage 2 ambaye nimekubali the call of God mm. but still not still 100%. Struggling. Yes. Mm-hmm. Kwa hivyo bado Mungu ana deal na mimi. Mm. So tuka struggle. We were living, actually the plot we were living mm-hmm. ilikuwa ni ya a pastor.
And this pastor used to come and correct Lent saa tano usiku. Mm. When everybody is asleep. Jarabisha mlango. Na hatoki hapo. Hatoki. Baka wakati utatoka sasa umu explainie nitalipa pesa Friday saa tano ya usiku ama saa mbili ya usiku. Na sio saa mbili na nusu. Ya, nazimo mpe time. Right. Jua kuje. So my wife woke me siku moja usiku akaniambia, are you sure Mungu alikuita? Are you sure ulisikiza Mungu? I never answered that question. I started crying. Because there are so many stories in between my wife didn't know. And there are so many, many stories in between I didn't share. Because there is a time I remember tukua kwa church South Sudan, tunaomba saa tisa usiku. And because tulipopewa hii shamba na this commissioner, we tulienda tuka fundraise tukapata mabati. So we put up the structure, roof too, lakini haikuwa na walls. And the church was like 500 meters from the town. So iko katikati ya mstuni, ilikuwa imezungukwa town, imezungukwa na bush. So tumejenga katika kanisa yetu katikati ya bush. And in this bush kuna nyoka. In this bush kuna scorpion. One of the pastor tukua tunaomba nyoka ilitoka kwa bush. Ikakuja kaingia kwa troza. So yeye amelala tu anaomba. Akasikia wakati sasa ilifika hapa akasikia kitu baridi. Kuamka kufungua macho akaona nyoka, the tail iko nje ya church. Kini kichwa imeingia ndani. A dangerous snake. Scorpion zenye zilikuwa huko ingekuuma hata uwezi fika hata hospitali. Sasa alitoaje? So alisimama tu pole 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 pole. Unajua nyoka usipoihama iwezi kukuuma. So ikaanguka. Zile dangers zilikuwa zimetuzunguka. There were so many. So when now you came back to Kenya and settled and started your ministry, now I can see you have that glory and grace is on you. Ulifuguka aje sasa? Now, it's a challenge because nimeanza ministry and God started using me so powerfully. The first healing I saw in my church was a cancer. A woman had a cancer stage 4. Akaleta kanisa akiwa na bebwa. They didn't bring her to church for healing. Walikuwa namrete aokoke kabla akufe. Right. So when she came to church, the power of God touched her and she got healed. The second person was, she had a skin cancer, akapona. But at the same time, people are receiving. Lakini nikirudi nyumbani tunalala njaa. People are receiving. Tukirudi nyumbani tunaulizana na mke wangu, are we very sure tutapata nyumba imefungwa? Because there was a taste of time. Because there are three things that God will do whenever he calls you. Number one, when God calls you, he makes a way. When God calls you, right, he favors you. And when God calls you, he provides. But before the provision come, you must have to pass this through two right. tests. The way, you have to agree to follow the way. Remember the story of Abraham in Genesis 12. Yes. Leave your people, go to a place, I will lead you. He didn't know where he was going until wakati alianza kuwalk na Mungu. Yes. And God tested his faithfulness. So, tukasonga, kanisa ikaanza kugrow. People are coming, they are giving testimony. Mtu alikuja, kuna mtu alikuwa na deni yake ya 1500, tukamwombea, zikalipo zote. Kwa mawazo yangu, I am expecting in the time of offering, at least atakuja na Thanksgiving offering. So huyo mtu hata anaweka shilingi 50. But God is testing us. But he breakthrough ilikatikia hapa, as I come to your question. One day, niko kwa church. Because I used to walk from my house to the church and going back. One day niko kwa church and a man came to the office. A very well dressed man. Na gari kubwa. Akapaka hapo. Atukua tumeweka walls around the church. Akaingia akaniambia, Pastor John, how are you? Kaniambia, I'm fine. Kaniambia, tumesikia habari yako, imetufikia, you are doing a very good job here. Na hata, nimekuja ili nikusaidia kazi. Kunisaidia kazi, so I was, okay. Na hata hawa wachungaji unaona huku, wengi, mimi ndio nimewasaidia. Bila unaona wana gari mzuri, wana makanisa mzuri, mimi nimewasaidia. Na nimekuja kukusaidia. So that word, nimesaidia wengi wana magari mzuri na manyumba kubwa, nimekuja kusaidia. Nikawa na question mark.
And at the same time akachomwa pesa. Wakati huo ni ile 1000 haikuwa imechanjwa to a new one. Right. Ile zilikuwa kubwa. Ameshika tu hivi pesa anafanya hivi. Zinafunga zina zinanuka kwa ofisi. Right. 1 million cash. Kanaambia mimi nimekuletea hizi pesa as a token to help you to do this job of God. Hey. Pesa zinaongeaga. If you don't know the money speaks. Hizi pesa zikaanza kunikumbusha. Remember uliwalk leo. Remember juzi, like few days ago, I had no money. Nilikuwa tu na shilingi shilingi 10 nikaenda nikanua avocado. And this avocado was supposed to be a meal ya familia. So I cut it into 3 pieces. The one piece of mine, the piece to my son, and the piece to my wife. Lakini vile my son alikula hiyo avocado nikalia machozi. Nikaona huyo mtoto alikuwa na njaa. Unajua kuna vile mtu anaweza kula. Yeah. Unaona mtu ako na njaa. So I had to donate the other piece of mine to the boy. So hizo pesa zinanikumbusha remember. Hizo pesa zinakumbusha remember hata kiatu yenye nilikuwa nimevaa imeinama. Me I used to walk kwa barabara nikipata kikato nachukua. Mtu anafikiria pengine nimeondoa ndio kutengeneza environment kwa sasa. Right. Lakini hiyo kato naitumia kama soul ya kiatu. So the money started preaching to me, but when I stretch my hand to pick that money, nikasikia sauti, a very strong voice. Ikaniambia, John, if you pick that money, you finish your ministry. And another voice followed, ikasema, it is only the Holy Spirit that teaches men how to do the ministry. Nikasimama, nikaambia huyo mtu, take your money and leave. The guy akaniambia, are you sure you don't want money? Akaniambia, no, you can't teach me how to do the ministry. It is the Holy Spirit that teaches men to do the ministry. Akaniambia, are you sure? Sasa anaanza kuwalk backwards, akitoka kwa mlango. Na million. Ameishika tu kwanza ananiambia hivi. Kwanza akifanya hivi, nafanya parara, inajaza harufu kwa ofisi. Nasikia hapana. Akasimama sasa kwa mlango. One leg is outside the office and the other leg is inside. Akaniambia, are you sure utaki pesa? Nikamwambia staki, just go. The guy akawalk. Akafika kwa mlango, yeah, now the main church akaeka pesa kwa mfuko na akaenda. It is that guy, I've never seen him and I don't know him. So mimi nikafunga ofisi na nikatoka. Nikaenda nikamwambia, sikwambia my wife that day because that thing was still so strong in my spirit. I'm now battling with two voices. The voice number 1, ai, unawacha pesa. The voice number 2 inaniambia, I wish ni vizuri hivyo sikuchukua hizo pesa. Nikikakaa, especially my wife akiniambia, unajua kwa kuna chakula, ile sauti inarudi. Uliacha pesa. Hiyo ilikuwa ni malaika amekuletea pesa. So after two days later, that is when I told my wife what happened. And my wife told me that was a wise decision. Mungu hajaniongelesha na hajaniambia anything. But 1 month later, hapo ndio Mungu alininenea. Akaniambia, John, you have broke the chain of stagnation and struggle in your life. Amen. So hapo ndipo Mungu alianza kuleta watu. Na Mungu akaniongelesha neno moja, akaniambia, John, remove your eyes from the church basket. Toa macho yako hapo. Because I called you, I've made a way for you, I've favored you, and now I'm going to provide for you. So God akaanza kuleta watu. Watu wanakuja, mtu anabarikiwa, mwingine anakuja, nilimwombea na akaenda, ananiambia nakuja kushukuru Mungu kwa ile kitu ulifanya. And the church begin to rise up pole pole, and the branches zikaanza kufunguka in Kenya. So one of the anniversary, this next month we are celebrating our 7th anniversary. Right. To kuwa the 3rd anniversary, that is when I told my wife to go kwa altar. Kamambia, do you remember ile swali niliuliza whether the Lord Mungu alinita? Sasa unaonaje?
Kanisa imepamba moto. Sasa at least she can now see right. that we are called. Mm. Sasa ndio nimwambie ile swali yenye uliuliza, I want to answer you. Mm. In the presence of everyone. In the presence of camera iko kwa in our church YouTube. Mm-hmm. Nikawaambia now the question you ask me whether Mungu aliniita nataka kujibu. Lakini kabla nikujibu, let me ask you another question. Mm. Ukiangalia unaona kama tuliitwa hata mpaka leo hajawahi jibu. Wow. So I'm expecting maybe atajibu. Mm. Atajibu baadaye. Yes. So it has not been an easy journey, Jeremy, because it has been followed by so many challenges. Mm. Challenge number one, it is when you narrate story to pastors. I'm not talking to pastors because kuna ka story kengine pia hapo katikati najaribu kunini kwa sababu ya time yako. Nimejaribu hata kuwekewa sumu. Mm-hmm. Twice. Mm. The first one niliwekewa na wachungaji. Mm-hmm. And one of them that was in that meeting akarudi kuniambia baada ya 3 months. Akanambia, do you remember the food tulikula mahali fulani? Kaambia yes. That food was poisoned. And hiyo poison ilikuwa ni ya 15 minutes. That if you eat that poison, you will not get to the hospital. So ushahidi wa kile kilikuwa haitapatikana. In like how last year, we went again to bury one of our church member. Mm-hmm. Pastor's wife alikuwa amekufa upande wa Western. Mm-hmm. And a day before tuzikane, the Lord spoke to me, akaniambia, don't eat the food kwa mazishi. And I told my wife and the team, tukua tumena na ayo, the team that accompanied me, kaambia Mungu amesema tusikule. Mm-hmm. And I spoke to the regional overseer, nikamwambia, kesho, don't serve me with food. Mm-hmm. Akaniambia, the food that you will eat, I'll be the one who will cook. Mm-hmm. Kwa hivyo ndakuwa kwa kitchen. But tukizikara nikamuona hako hapa, hayuko kitchen. Right. So the time of food, chakula zilileto zikuwa sahani mbili. One for my wife and one for me. Zikuwa zimesaviwa, not there, zilitoka inje zikuwa zimesaviwa, zikawekwa. And then walipotoka, I exchanged those plates, nikapatia watu wengine. And the guys that ate those food, though they didn't die because uchawi haikuwa imeelekezwa kwao, walisumburua sana na tumbo hiyo barabara because they are among the team we went with. They will watch this video so they can confirm. They had a very serious stomach upset. So ile ingine yenye ilikuja, unajua sasa hiyo haikuwa na shida. Yes. We took that one and we shared with my wife. We have gone through a lot of challenges. The devil has had, remember there is a time tukua sijenta, we went to bury one of our colleague. And tukapewa kuku ya ukienda kule Western, ukizikana unapewa kuku. Hiyo kuku inakuanga mkishazika ina kuna mambo inafanywa ya utamaduni ambayo inamaanisha it is carrying the spirit of death. Right. So tukapewa hizo kuku zikuwa mbili. I'll share that photo with you. Tukapewa hiyo kuku tuende tuitupe msituni. Sasa tumetoa roho ya kifo mara tumezikana tukaitupe msituni. But tukiwa mahali ukitoka Eldoret tulipitia barabara ya Kapsabet. Right. Kuna mahali kuna kuwa na mstuni pale Timboroa. So we were to throw that chicken on the bush. There were 2 chicken. One was given to one guy and the other one I took. Mimi nilichukua ni grab yenye ilikuwa mnono. Because hiyo kijogoo kilikuwa kinono sana. Hata ukifanya hivi manyoa ni yellow mafuta. So tukafika hapo, the guy threw his chicken on the bush. Akanambia, kwa nini utupi usi hata utupe kuku tuko tuemo tupe pani? Nikamwambia siwezi tupa kuku msituni. Where on earth, roho ya kifo na kuku zinaguzania wapi? So the guys were so mad at me, wakanambia pana. Actually the whole of that car, we only two ndio walikuwa Kikuyu. The rest, they were Ruya and one Kamba. Na wakaleta shida, wakanambia, you know, hii gari ita crash. Nikamwambia, as long as I'm in this car, do not crash. So kuanzia hapo mpaka Nairobi ya tuko ungereshana. The guy wakanambia, sasa we umechukua roho ya kifo, wepeleka kwako. Just watch, somebody is going to die in your house. Kambia, wait. From 2009 to now, nobody has died in my home. Na tulikula hiyo kuku na mke wangu, and we survived. There is a word Paul said, tutakunywa the poison substance, but they will not harm us. Mm.
Because as long as God is in your life, mm. you carry God in you. You neutralize everything else mm. that is demonic. Now, one thing that I love with the word of God, tulipopokea Yesu Kristo, we died mm. and we became a new creature. Mm. So the old man is dead. This man that lives is not the old man of sin. No. Mwingine aliye ndani ya Kristo, which poison another thing cannot be able to harm that person. Wow. Hai, jameni utumishi ni utumishi, unaitwa utumishi. So now, mtu akitaka kuja kanisani mwenu, umesema mko wapi? Tuko Kenyatta Road. Kenyatta Road. Ukipita hii barabara ya kwenda Gatundu, kuna mahali kunauzwa nyama. Yes. Before you get to the footbridge, kuna barabara imeingia hapo, panaitwa Second Avenue. Mm-hmm. Tumeshikana na ukuta ya preparatory school. Mm-hmm. Our church is like 100 meters from the highway. Okay. Yes, that is where we are. Okay. Yeah. And of course, kuna wale ambao hawezi kuja kanisani na wanasikia, I can connect with this pastor, of course. I mean, unaongeanga na wao, kuna ile number wanaweza piga. Yes, I can give my number and I can also give my email. My number is 0721-452594. Awesome. That is my personal number. And you can also reach me on my email, that is john.mwangi at sozoministries.net. Awesome. Yes. So, I mean, unajua, leo nimenyamaza tu nisikie because mambo ya mwito, iyo inatoka kwa Mungu. And of course, not many people can understand the call if you are not in the call. Yes. Not unless as a usikize venye mchungaji Mungu amempeleka, now he is settled. Utai kurudi sijenta. Actually, I can't work now. I'm busy enough to do, and then I've tried to do it, Jeremy, wakati nilikuwa nafanya kazi, but I realize Mungu hataki nifanye pande hiyo. Like, if you look at my program this year, it is very busy. Right. Last year, I traveled a lot. This year, I have a lot of international travel. Yes. Na Mungu ameni, Mungu ameni, kibari imekufuata. Amenipea kibari. Amen. Ya kufikia watu. People reach me from the social media. Kuna mtu anaenda anapata maybe anapitia anapata wa YouTube anaona yale mambo Mungu anafanya. Right. And mtu ananifikia pale. And God has given so many people burden to partner with my ministry because I always say ni vyema kupartner na yule mtu ako na Mungu. You are right. Because there is a lot of deception that is going on the church. People, there is a lot of lies. People are making money through deception and through manipulation. And many people wanataka kupatina with my ministry. Maybe somebody want to be part of that ministry. Maybe somebody want to be part of what God is doing in my life. They are also welcome to partner with my ministry. Because niliacha chochote kile. You know, I did like the apostles of Jesus wale waliuliza Yesu, sisi tuliacha familia zetu tukaacha kutega samaki tulipona nini? Right. Yesu akamwambia mara kwa mia duniani na uzima wa milele binguni. So I have to left everything and it is a story that many people challenged. Akaniambia no, you did a long decision. My family members fought me. They will watch this one. The people from my in-laws, they fought me. Wewe sasa msichana wetu anateseka bure. Many people around my circles were in a challenge. And I lost so many friends. Because when I was in Sijenta, I was living very well. Tunakutana mahali kama hapa. This is a very nice hotel. Tunakutana mahali kama hapa, tunakunywa kahawa. Lakini sasa, I can't afford coffee. Hata ukiniita mimi ninaona aibu because now, unajua kuna vile shida inakusukumanga, inakutoa kwa watu. But many people that despised me on those days are the people that today they are looking for me to partner with me what God awesome. Awesome. I mean, unajua when college were 20, you know there are so many people somewhere, not maybe they might not be in Kenya, wako Saudi Arabia, wako Canada. Mtu alifanya hivi anafuatilia tu anasikia God anamwambia aende ufanye hii kazi, anasema hapana nitafanya sasa watu wangu wakule namna gani. I think it's a very encouraging testimony, especially to those people who are called. Umesikia sauti. Mungu inakonga unashindwa what is happening. I think apostle has the answer for you. You got to do what God wants you to do. Otherwise, vitu na visanga vitakufuata.
Just follow the voice of God, and definitely you will succeed. Nimeshukuru sana. And of course, kama unataka kuwa pastor, yeye sasa umekuwa apostle anakuwaga ni mtu wa kupanda makanisa. Yeah, apostle has a calling to plant churches, and also apostle has also a calling to establish the doctrine. Okay. Yeah, and this calling I received it from the Lord. You remember first in it called ordained as a reverend, but God told me that is not the area of my calling. And this guy now who I submit to Anaitwa Apostle Scott Ingram, he's the one that recognized through God, from God, that this is the calling this man has. Okay. And I was ordained 2 years ago as an apostle. Nimeshukuru sana mchungaji. God bless you so much. Sisi tuko hapa upande wa Limax Suit Apartment. I always tell them it's a very nice place where you can ukileta huyo bishop wako mulete hapa muziki, si ndio? It is a nice hotel. Yes. From reception, watu wazuri. Thank you. Mimi naitwa Jeremy Damaris. Thank you very much. Get in touch with Apostle, of course. Kama umeitwa, I mean, I believe hiyo imekuwa ni kali sana. Imagine umeokoka kukufa mara ngapi? Hata we cannot even count. So uko South Sudan, hapa Kenya, and now he's saying because he followed the voice of God, kazi anachapa vizuri, and the favor now is following him. Mimi naitwa Jeremy Damaris.